kodi ambayo haijawahi kufika. Na iliwahusu wa Kenya wengi, ama iliwaadhiri wa Kenya wengi. Na nilisema wakati huo ya kwamba tutashughulika na kupunguza gharama ya maisha. Jambo la kwanza nilifanya wakati nimechukua usukani, kwa wale wakulima ambao wanalima ile inaitwa short rains, tuliagiza mifuko 1.5 million ya mbolea ya kwanza ili kuwasaidia wakulima hawa waweze kuzalisha chakula. Na tukapunguza gharama ya hiyo mbolea kutoka shilingi 6,000 mpaka shilingi 3,500. Hatua ya pili ambayo nilichukua ni kupanga vile tunaweza kuagiza yale vyakula ambayo tuko nayo upungufu katika taifa letu. Na kupiga break mabroka na makartel ambao walikuwa wanaongeza haya bei kila kukicha. Na ndio sababu leo from kutoka average ya shilingi 230 unga sasa average yake ni karibu 190 shillings per 2 kilogram back. Hatujafanya jambo kubwa zaidi, lakini at least tumeanza kupiga break kuongezeka kwa gharama ya maisha. Nataka nikueleze, kama hii uchaguzi ingeenda kivingine, pengine saa hizi unga ingekuwa shilingi 300. Kwa sababu kama you are not sensitive na vile mambo yanavyoendelea katika taifa na haujashughulika, not necessarily hapa mbele, behind the scenes, kujua utafanya lipi ndio wale ambao wanashughulika na bei ya vyakula wasi take advantage ya wananchi. Jambo la pili ambayo tayari tumefanya kama serikali ni kwamba kwa msimu ambao ni wa muhimu ambayo inaanza Februari, sasa tumeagiza mbolea gunia 6 million. Pengine tutaongezea ifike 7 million ama 8 million kulingana na vile ile utafiti tunaofanya saa hizi kuwasajili wakulima na kuwauliza zile aina ya mbolea wanazihitaji na kwa muda gani. Ninavyoongea na nyinyi sasa hivi, kuna kazi inaendelea. Machifu wetu, wale extension officers wa county na extension officers wa serikali ya kitaifa wanafanya usajili wa wakulima wote. Tulikuwa tumefanya hiyo kazi na tulikuwa tumesajili tayari wakulima 1,100,000. Lakini hiyo kazi ilikwama miaka 3 iliyopita. Wakati hii mambo, hakuna wale walikuwa wanashughulika na hiyo kazi. So tumerudia hapo, na mimi nataka niwahakikishie wakulima wote wa Kenya ya kwamba msimu wa upanzi ambao unakuja, the main production season kuanzia February mpaka May, tutahakikisha kwamba mbolea itapatikana.